Utakaponena tusikie sauti yako, lakini si ya mnenaji. Tunamshukuru Jehova kwa kila mmoja wetu. Tunasikia Jehova ya kwamba watu wote ambao hawasikii vizuri, tunataka kumkabidhi Mungu mkononi mwako, kwa sababu wewe ni Mungu mponyaji wetu. Tunataka kukiri ya kwamba uponyaji unafika kwako, maana tunajua ya kwamba Jehova tutakapofika katika uwepo wako, magonjwa yote na mambo yote ya kishetani yanaondoka katika jina la Yesu Kristo. So Mungu utuponye kila mmoja wetu ambaye hasikii vizuri. Utujalie Jehova na afya na amani, na katika jina la Yesu Kristo naomba. Amen. Bwana asifiwe. Akili zangu sikuelewi, dunia
Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Wacha nishukuru Mungu kwa sababu ya hiki chombo. We want to thank God for this. Wacha tushukuru Mungu kwa sababu ya hivi instruments. These are the work of the church. Hii ni kazi ya kanisa, and we thank God. Na tunamshukuru Mungu that His grace has been sufficient. Ya kwamba neema yake imetutosha. He put some wealth in our hands. Amewekeza utajiri katika mikono zetu. And in that, na kwa hiyo, we have also extended our hands to the house of God. Tumeweza kunyosha mikono yetu kwa kazi ya Bwana. And we thank God. Na tunashukuru Mungu. I celebrate you. Na tunasherehekea wote. Our visitors said, kwa wageni wetu, we need to have a physical name. Tunahitaji kuwa na jina ambayo inaonekana ya kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. So we thank God. Tunashukuru Mungu because of this. Kwa sababu ya hii. Yeah, we did there are a few things that we also manage. There is a wire. That is why you see there is a speaker behind there. Kuna vitu kadhaa ambavyo pia tulinunua pamoja na hii kama extension wire na kuna and the repair of these instruments. Na kurepair hizo mitambo. So let us pray. Acha tukaombe. Our Heavenly Father, we bless you and we exalt you and we say thank you, Jehovah. That God, you've given us, Lord, this opportunity, Lord, to be a blessing one to another. That King of Glory, you have granted us, Jehovah God, to purchase this keyboard, Jehovah. The desire of our heart was that we may have it, Lord, and that it shall be a blessing to each and every one of us in this place, Jehovah. We bless you, we exalt you. I also want to press, Lord, your blessing upon the hands of these Christians, Jehovah. I bless them, Lord, and I speak blessings upon their lives. I pray that you expand all of their territory, that King of Glory, they will never lack anything. Jehovah God, the activities ahead of us, Jehovah, we know they also need finances. But King of Glory, we know that you can do more than we can ask or think. So we bless you, we exalt you, and we magnify, Lord, your holy name. For I pray this, just in believing in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Maybe you are wondering. Maybe unashangaa what is happening today. Ni nini inaendelea siku ya leo? If that is what is happening today. Ni hiyo ni ya kawaida kama siku ya leo. Amen. Amen. Yeah, we normally have a pastor's fellowship on Wednesday. Kawaida huwa tunakuwa na mkutano ya wachungaji siku ya Jumatano, and somebody commented that. Na mmoja wao akakomenti hivyo. Yeah, we are online. Tuko kwa mtandao. But there are some people who don't understand Swahili. Kuna watu wengine ambao hawaelewi and they will want to be part of us. Na wanahitaji kuwa pamoja na sisi. So they say, kwa hivyo wanasema, if you are online, ukiwa kwa mtandao, make sure you can also speak to us. Lazima uhakikishe ya kwamba tunakuwa pamoja. So I hope my English will be okay. Microphone yako iko deep. I'm saying I hope my English will be okay. Natumai ya kwamba Kiingereza changu kitakuwa sawa sawa. Because I'm not used to. Kwa sababu nahitaji kutumia hivyo. Yeah, I'm not used to. I'm saying I'm not used to preaching in Kiingereza. Kwa sababu sana sana huwa natumia Kiingereza.
Yeah, I'm not used to speaking in English. Sana sana huwa Or speaking in English. sana sana huwa sihubiri sana sana kwa Kiingereza. But we also need to move. Lakini pia tunahitaji pia kubadilisha na tusonge mbele. Amen. Amen. Our visitors, Kwa wageni wetu, we are grateful to have you. tunafurahi sana kuwa pamoja na And sisi we welcome you so much. na tunawakaribisha sana katika kanisa hili. Feel part of us. Muhisi mko huru pamoja na sisi. Feel at home. Msikie ya kwamba mko nyumbani And make this place your home. na ujue ya kwamba hapa ndio nyumbani. Amen. Amen. So the other thing, Jambo lingine, si mumeona translation inafanya vizuri. Simpigie makofi. The other thing that we also told, pia jambo lingine ambalo tunafaa tufanye, and I also realized na pia nikagundua ya kwamba that every year ya kwamba katika kila mwaka there are things, there are events kuna mambo ama matukio that happen in the Bible, ya kwamba yalitendeka katika Biblia, but we normally don't follow after. but Amen. amen, Yeah, like Easter. kama ile ilikuwa inatukia mwezi wa 4 at Easter. Yeah, we know about Easter, si ndio? Tunajua kuhusu Easter, si ndio? But it normally comes Pasaka. Lakini barabara tunakuja and it goes. inakuja na inaisha. We never pay attention. Sana sana huwa hatuzingatii sana. But God had a plan in it. Lakini Mungu alikuwa na mpango ndani yake. So last week we began, I wanted us to look through our notes. Kwa hivyo juma lililopita nilitafakari ya kwamba tutazame katika siku hiyo. The note that I gave each one of you. Huenda ikawa wengine haufahamu. But I'm not saying you remove the notes. Lakini sijasema ya kwamba muondoe hizo nakala. I was just saying we began. Pardon? I was just saying we began. Nilikuwa nasema ya kwamba tuanze, And I wanted us to go through all of them. na nilikuwa nataka tuende zote kwa pamoja tunapopitia. But because of Easter, Kwa sababu ya hiyo Pasaka, I've said let us put it aside. nimesema ya kwamba acha tuweke kando, And then we now think about Easter. lakini sasa tuweze kujua vitu zingine kuhusu Pasaka. Kuwaza kuhusu Pasaka. Easter is a very important event. Pasaka ni ya maana sana tukio. And you know, when you go back to Exodus, Tunapoenda katika kitabu cha Kutoka chapter 12, mlango wa 12, the Bible says, or God commanded Israel, Biblia inasema ama Mungu aliamuru wa Israeli when they are coming out of bondage, ya kwamba wanapotoka katika mateka, they were instructed waliweza kuhimizwa to celebrate Easter, kusherehekea siku ya Pasaka, to celebrate Passover. Kusherehekea ya siku ya Passover. And they were told, na waliambiwa it will be permanent. It will be Permanent. Itakuwa ya milele. They were told this celebration will be permanent. Waliambiwa ya kwamba hii kusherehekea kutakuwa kwa milele. But what we are going to look for, what we are going to be studying today, na ile ambayo tunaenda kujifunza leo, we are not. It was just Exodus is just a reference. Ya kwamba Kutoka ilianza hapo nyuma, but we let us look at Matthew chapter 21. Lakini wacha tutazame katika Mathayo mlango wa 21. That is what applies to what applies to Christ. Hiyo ndiyo ambayo inaashiria nyingine. And all of us as Christians, kama sisi wote wa Kristo,
Matthew 21, Mathayo mlango wa 21 from verse 1. mstari wake wa kwanza. Yeah, we'll go to up to verse 11. Tutaenda mpaka mstari wa 11, Then I will highlight a few things. na kisha nitalenga vitu kadhaa. So we are there. Tuko hapo. Matthew 21. Mathayo 21. As Jesus and the disciples approached Jerusalem, they came to the town of Bethphage on the Mount of Olives. Jesus sent two of them ahead. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethphage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, Go into the village over there, he said. As soon as you enter, you will see a donkey tied there with its colt beside it, untie them and bring them to me. enendeni mpaka kijiji kile kinacho wakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungeni muniletee. If anyone asks, what are you doing? Just say, the Lord needs them, and he will immediately let you take them. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. This took place to fulfill the prophecy that said, haya yote yamekuwa ili litimie neno linalonenwa na nabii akisema, tell the people of Israel, mwambie binti Sayuni, look, your king is coming to you. tazama mfalme wako anakuja kwako. He is humble, mpole, riding on a donkey, naye amepanda punda, riding on a donkey's colt. na mwanapunda mtoto wa punda. The two disciples did as Jesus commanded. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. They brought the donkey and the colt to him. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao. And they threw their garments over the colt, and he sat on them. Most of the crowd spread their garments on the road. Naye ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani. And others cut branches from the trees and spread them on the road. Na wengine wakakata matawi ya miti. Jesus was in the center of the procession. Wakayatandaza njiani na makutano. Jesus was in the center of the procession. Na makutano waliangulia, na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, and the people all around him were shouting, praise God for the Son of David, blessing on the one who comes in the name of the Lord. Hosana, praise God in the highest. Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Verse 10, the entire city of Jerusalem was in uproar and gathered. Who is this? They asked. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? And the crowds replied, makutano wakasema, it is Jesus, the prophet from Nazareth in Galilee. Huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Amen. Amen. What does it mean? Praise the Lord. You have heard the story. Tumesikia hadithi of Easter, ya Pasaka, the process that culminated to the crucifixion of Christ. Ile hatua ambayo ilichukuliwa kwa sababu ya Kristo. But there are about 5 or 6 very important events. Lakini kuna sababu 4, 5 ama 6 za hiyo matukio that happened up to his resurrection, ambayo ilitendeka hata mpaka kufufuka kwake. Amen. Amen. So from this story you hear that. Kwa hivyo kwa hizi hadithi ambayo tunaisikia, Jesus sent 2 of his disciples ahead of him. Yesu anamtuma wanafunzi
wawili kabla yake, go into the village, enenda katika vijijini, fetch a donkey with a colt, ukampate mwanapunda, punda na mwanawe, punda na mwanawe, mkaniletee. Bwana asifiwe. Praise the Lord. But there are few things. Kuna vitu, one thing, or one of the events that I want us to study today, kuna vitu vichache mojawapo ambayo tunataka tujifunze siku ya leo. the first one, Ya kwanza, we must have heard it. lazima tumesikia, And you may be wondering, maybe other denominations are celebrating. kuna ile ambayo huenda ikawa umesikia ambayo wanasherehekea, But to us, it may not mean anything. lakini sisi huenda ikawa si jambo. You have heard of Palm Sunday. Tumesikia kama Palm Sunday. Hallelujah. Amen. Have you heard of Palm Sunday? Then there is the other one that is called Triumphant. And Kuna nyingine ambayo ya kwamba Triumphant and okay, kuna nyingine ambayo kuingia kwa kishindo. kuingia kwa kishindo ama kwa ushindi Jerusalem. katika Yerusalemu. From the first that we have read, Kutoka kwa ya kwanza ambayo tumeisoma, there is also Mark chapter 11, verses 1 to 11, if you need to write, so that you can. This story is in all the Gospels. kuna ile pia Mathayo mlango wa 11 Moja mpaka 11. moja hadi 11, Luke chapter 19, Luka mlango wa 19 28 to 44. 28:44, And then John na tena Yohana 12, 12 12 to 19. 12 hadi 19. By the way, Kwa hiyo if you read all these stories, unaposoma hii hadithi yote, one has the flavor of the other. ingine lazima imeashiria nyingine. Because for one, Kwa sababu ya the kwanza, one that we have read of Matthew is talking of, he said to disciples. Still, ile ambayo tumeisoma katika Mathayo ni ile inaashiria wanafunzi. but I think when you look in Luke, it tells you he said Peter and John. Lakini ile ambayo tunaposoma katika Luka ni inaashiria Peter na John. It tells us who was sent. Inasema sisi ni nani? No, it tells us who were sent. Ni kina nani walitumwa. Amen. The other one is talking of two disciples. Ingine inaongelea juu ya wanafunzi And the wawili. other one gives us the names of the two disciples. Ingine inatupea majina ya wanafunzi The people who were sent. na wale ambao wametumwa. But I want to highlight a few key Bible verses. Nataka kuashiria kuangazia Mistari kadhaa. mistari kadhaa. Matthew chapter 21, Mathayo verse 5. mlango wa 21 mstari wa 5. Tell the people of Israel, Mwambie binti Sayuni, look, your king is coming to you. tazama mfalme wako anakuja kwako. He is humble, Mpole, riding on a donkey, naye amepanda punda, even on a donkey's foal. na mwanapunda, mtoto wa punda. So the first thing that we see about this verse Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaloliona is that it is a fulfillment of a promise. ni ukamilifu wa unabii. Haleluya. By the way, prophecy about Christ Hata hivyo unabii kuhusu Kristo starts in Genesis. ilianza katika Mwanzo. Do you remember in Genesis chapter 3? Mnakumbuka katika Mwanzo mlango wa 3 When God is saying, wakati Mungu alisema, he was telling Satan, alikuwa anaambia Satan, shetani
that the seed of the woman will be your enemy, ya kwamba mbegu ya mwanamke itakuwa adui yako, and you will be the enemy to the seed of the woman. na utakuwa adui kwa mbegu ya mwanamke. That was a prophecy about Christ. Hiyo ilikuwa unabii kuhusu Kristo. He said he will bruise your head, ya kwamba atauponda kichwa yako, and you will bruise his heels. na atauma kisigino. That means Hiyo inamaanisha when Christ died, wakati Kristo alikufa, he bruised the head of Satan. aliponda kichwa ya shetani. But the only challenge is kwamba, Lakini changamoto ni kwamba when he bruised the heel of Christ, wakati anaponda, wakati aliumba Kristo kwa mguu, ya kwamba Kristo alifufuka. But Satan was permanently damaged. Lakini shetani aliponda zaidi. Let us ask ourselves. Wacha tujiulize sisi wenyewe, If your head is crushed, kichwa yako ikipondwa, will you live again? utaishi tena? But when it is the leg, you will still live. Ili kama ni msomo utaendelea kuishi. He only killed Christ thinking that he has won. What did know that he will rise again. Wakati alikuwa anamsulubisha, alisababisha kusulubisha kwa Kristo, alikuwa anafikiria amemwangamiza, hakujua ya kwamba atafufuka. In Colossians, I think 2:15, katika Wakolosai 2:15 the Bible says, Biblia inasema Christ disarmed the enemy. Kristo Alimponyoka uwezo shetani. alimponyoa uwezo shetani. So Satan has no authority over you. Shetani hana mamlaka yoyote. You should have said amen. Ningesema amen. Satan has no authority over you. Shetani hana mamlaka juu yako. Because Christ crushed his head. Kwa sababu Kristo aliponda kichwa yake, And he took the authority Satan had from him. akachukua mamlaka kutoka kwa Mungu. So right now we are more than conquerors in Christ Jesus. Ya kwamba sasa tumefanyika washindi katika Kristo Yesu. Amen. Amen. We are talking of the fulfillment of the prophecy. Tunaongelea juu ya unabii, ukamilifu wa unabii. Let us go to Zechariah chapter 9 verse 9. Zechariah 9:9. Twende katika Zekaria 9:9. Where the prophecy of the specific thing that is going to happen here was made. By the way, even when you look in Micah chapter 5 verse 2, it tells us the specific place where Christ will be born. But we are not there. We are looking at Zechariah 9:9. Wacha tutazame katika Zekaria 9:9. Are you there? Rejoice greatly, O daughter of Zion. Wewe microphone ama? Rejoice, O greatly, O daughter of Zion. Furahi sana binti Sayuni, Shout, daughter of Jerusalem. piga kelele binti Yerusalemu. See, your king comes to you. Tazama mfalme wako anakuja kwako, Righteous and having salvation. ni mwenye haki naye ana wokovu. Gentle and riding on a donkey. Ni mnyenyekevu amepanda punda, On a colt. naam mwana The foal of a donkey. naam mwana punda, mtoto wa punda. Praise the Lord. Is there any similarity between Matthew 21:5 and Zechariah 9:9? Je, kuna usawa katika Mathayo mlango wa 21 mstari wa 5 na Zekaria 9:9? The prophecy came 500 years before. Unabii ulipeana
miaka iliyopita kabla, miaka 500 kabla. miaka 500 kabla, But we can see it being fulfilled in Christ. lakini tunaona ya kwamba imekamilika katika Kristo. Can you see how accurate God is? Je, tunaona jinsi ambavyo Mungu ana mipango zake. Matthew is quoting Zechariah, Mathayo inaashiria Zakaria who prophesied 500 years before. ambaye alitoa unabii miaka 500 iliyopita, And it is now a fulfillment of a prophecy. na sasa imekamilika katika unabii. So what I was saying is, So kile ambacho nilichokuwa nakisema ni hii, I said I am highlighting 3 things. ya kwamba ninatazamia vitu vitatu. Ya kwamba the first one is about the fulfillment of the prophecy. Ya kwanza ni kwamba ni ukamilifu wa unabii. I don't know whether we are on the same page. Sijui kama tuko katika upeo sawa sawa. So verse 5 is fulfilling the prophecy of Zechariah 9:9. Mstari wa 5 hiyo mati ya kwamba inakamilisha unabii wa Zekaria 9:9. So why did Jesus have to ride on a donkey? Wakati ambapo Yesu alikuwa anatembea juu ya punda. Why? Kwa nini? Why did Jesus have to ride on a donkey? Kwa nini Yesu alikuwa juu ya punda? It should have been a farasi, a horse. Why a donkey? Kwa nini alichagua punda? In the ancient days, Katika siku za kale, during that time, kuhusu ile wakati, if you come on an horse, wakati unapokuja kwa punda farasi, it means war. inamaanisha vita. When you come on a donkey, Wakati unapokujia kwa punda, it means peace. inamaanisha amani. So the reason why Christ came on a donkey is because he was saying, I am coming in peace. Sababu ile Kristo alikuja juu ya punda, alikuwa anaashiria ya kwamba ninakuja kwa ajili ya amani. But you know Israel, Lakini unajua Israeli, they had enmity with the Romans. Walikuwa na uadui na Warumi. walikuwa na uadui na Warumi, And they wanted a king na walitaka mfalme who will come and rule over them yule ambaye atakuja na awatawale and conquer the Romans. na kuwashinda Warumi. Can you see the contradiction? Unaona ule mchanganyiko. The Jews know this is our king, Wayahudi walijua ya kwamba huyu ni mfalme wetu who has come to defeat our enemies on our behalf. ambaye amekuja kuwashinda maadui zetu. But now, Lakini sasa this person is coming on a donkey and he's saying, I'm coming for peace. huyu mtu anakuja na punda na anasema ya kwamba amekuja. What kind of a king is this? Je, huyu ni mfalme wa aina gani? Who should be coming in a mighty way to defeat our enemies? He is coming in peace. He's telling us, no, I am coming in peace. Anayepaswa kukuja katika vishindo na ujasiri, naye anakuja na kwa punda akiwa anasema ya kwamba amekuja kwa amani. So the importance of this fulfillment, Kwa hivyo umuhimu ya hii ukamilifu ni moja, the humility of Christ. unyenyekevu wa Kristo. And number 2, he is coming on a mission of peace. Ya pili ya kwamba anakuja kwa mission ya amani. Yeah, the reason why he came on a donkey, he showed his humility and then a mission of peace. A mission of reconciliation. Sababu kuu ya kuja kwa punda ni kwamba anakuja kwa amani na ukamilifu wa amani na unyenyekevu. The other one is also talking about defeating royalty. Ingine ni kwamba ni kushinda ama kuangusha. Yaani anasema nimekuja kwa jina la ufalme wa Daudi. Amen. Asifiwe. Amen. Psalms 1 verse, not Psalms, but 1 Kings 1:33. That is where we'll get our evidence.
Wafalme wa kwanza 1 Kings 1:33. ndio sana. Let me just read. The king said to them, Mfalme akawaambia, take Solomon and my officers mchukue Suleimani na officers wake down to Gihon Spring. Kule katika Gihon Spring. Solomon is to ride on my personal mule. Suleimani ya kwamba akuwe sehemu ambayo ninapotazama. Atembee kwa ile punda wangu. Amen. Amen. So Christ is pointing us that he's coming from the lineage of David. Kristo anaashiria ya kwamba atakuja katika sehemu ya mfalme Daudi. That is the significance of riding on the donkey. Hiyo ndio umuhimu wa kujia kwa punda. The other important event that happened during that day. Kile kitu kingine ambayo ni ya maana ilifanyika siku hiyo. Amen. Ni kwamba kulikuwa na sherehe. Amen. First we are told there was a fulfillment of prophecy. Ya kwanza tumejua ya kwamba kuna ukamilifu wa unabii. Number 2, there was a celebration. Ya pili ya kwamba kulikuwa na kule kusherehekea. So you have heard that people spread their clothes on the road. Umeona ya kwamba watu walikuwa wanatandika manguo zao ama leso zao kwa njia. And everyone was celebrating, everyone was shouting. Na kila mmoja alikuwa akisherekea wakipaza sauti. Because Christ is entering Jerusalem in a triumphant manner. Kwa sababu Kristo alikuwa anaingia Yerusalemu katika hali ya ushindi. The King of the Jews. Mfalme wa Wayahudi. So the second thing that happened, there was a celebration. Jambo lingine ya kwamba nililokuwa nalo ni ya kwamba ni kusherehekea. John chapter 12 verse 13. Yohana 12:13. I told you that if you need to read all the gospels so that you understand the whole picture. Niliwaambia ya kwamba because one hands to another. Niliwaambia ya kwamba inafaa usome vitabu vyote vya Injili ili ukaweze kujua. Because in John it tells us 2 branches of palm trees. Kwa sababu katika Yohana inatuambia ya kwamba walikuwa matawi ya mzeituni. And went out to meet him. Na wakaenda wakakutana na yeye. And cried out. Hosanna. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Amebarikiwa yeye anayekuja kwa jina la Bwana. The King of Israel. Mfalme wa Israeli. What is the symbolism of palm trees? Symbolism ya palm trees inamaanisha nini? It represents victory and joy. Inaashiria ushindi na furaha. Praise the Lord. Bwana asifiwe. What did I say? Nilisema nini? Umuhimu ya mzeituni ni nini? Bwana asifiwe. Amen. Umuhimu wa palm trees ni nini? Ushindi na furaha. Ushindi na furaha. So there was a celebration. The palm trees means a celebration. Victory. Amen. So palm trees were ancient symbols of victory. Palm trees ilikuwa inamaanisha ya kwamba ni ushindi na kusherehekea. Psalms 118 verse 25. Zaburi 118. And by the way, Hosanna, the word Hosanna, jambo Hosanna inamaanisha save now. Amen. The meaning of Hosanna
maybe yakuja haikuwa inamaanisha okoa sasa. Amen. That was what the Jews were doing. Hiyo ndio Wayahudi walikuwa wanafanya. Because they have been longing for this victory for a very long time. Kwa sababu walikuwa wanatazamia hii ushindi kwa muda mrefu sana. They have been oppressed by the Romans. Wamekuwa wakikandamizwa na Warumi, and they want their freedom. na hawangekuwa na ile freedom. So they were asking Christ, our King, save us now. Walikuwa wanauliza ama wanahitaji Kristo mfalme wao awaokoe. Na si kuokoa siku nyingine, siku ya leo ama sasa. Amen. Amen. And that is where the evidence we get from Psalms 118 verse 25. It says, "Save now, we beseech you, O Lord. Send now prosperity, O Lord, we beseech you. Give us success. Blessed is he who comes in the name of the Lord. We bless you from the house of the Lord. You who comes into the sanctuary under his guardianship." Verse 9. Verse 26, 25, 26. Nasema 25, Bwana utuokoe, twakusihi. Bwana utufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Amen. Amen. So we have talked of the fulfillment of prophecy. Sasa tunaongelelea ile kukamilika kwa unabii. We have talked of the fulfillment of the prophecy. Tumeongelelea ule ukamilifu wa unabii and the meaning of the celebration. Na maana ya kusherekea. But the sad thing is, lakini jambo la kuhuzunisha ni Jesus did not enjoy. Kristo hakufurahia. What happened with Christ? Kila ambacho kilifanyika kwa Kristo. The other thing that happened is how Jesus reacted to it. Ile ya Jesus' reaction. Ya kwamba ile hali ya Kristo jinsi alivyohisi. Vile Kristo alivyohisi. Amen. Unaona watu wanasherehekea. Wamefurahi. Wanajua ile unabii yenye tulisomewa kwa Zekaria Biblia, na tunasherehekea kwa sababu tumepata mfalme. Amen. But Kristo akalia. Ya kwamba Kristo alilia. Christ cried over Jerusalem. Kristo alilia Yerusalemu. That is the reaction of Christ. Hiyo ndio hisia ya Kristo. Imagine everyone is celebrating. Imagine kila mtu anasherehekea, but Christ who is being celebrated is in mourning. Lakini Kristo ambaye anasherehekea yeye anahuzunisha. He sees Jerusalem and begins to cry. Anapotazama Yerusalemu anaanza kulia. That is the triumphant end. The events that happened during the triumphant end. Hiyo ndio ushindi ambao ulifanyika wakati Kristo alishinda. When we talked of fulfillment of a prophecy, moja tumeongelelea ya ukamilifu wa unabii. People are rejoicing, watu kusherehekea ama kufurahia, but Christ is sad. Lakini Kristo anahuzunika. Luke chapter 19:41. Luka 19:41. Amen. Now as he drew near, he saw the city and wept over it. Alipofika karibu, aliona mji akaulilia. Imagine everyone is celebrating. You are in a procession. Hivyo wakati ambapo unasherehekea, everyone is celebrating and saying, "Hail the King of the Jews." Kila mmoja anasherehekea akisema kwamba mfalme wa Wayahudi. But all of a sudden, lakini ghafla bilifu, Christ begins to cry. Kristo anaanza kulia. And I want you to imagine. Nataka ufikirie,
If his cry ikiwa analia attracted the attention of the crowd, kuvuta umakinifu wa watu, do you think that was a small cry? je, unafikiria ya kwamba ama utafikiri ya kwamba hiyo ilikuwa ni kulia kiasi kidogo? Because everyone surrounding Christ is celebrating. Kwa sababu yeyote, kila mmoja ambaye anazunguka Kristo yeye All anasherehekea. of a sudden there is a cry from within the crowd. Ghafla mkuu kuna kule kuhuzunika. Do you think it was a small cry? Je, unafikiria ni kulia kidogo? It must have been louder enough to scare anyone else. Ilikuwa ya kwamba ni zaidi kila mmoja apate kuogopa. Why did Jesus cry? Kwa nini Kristo alilia? Number one, Jambo la kwanza, because the people misunderstood his kingdom. kwa sababu watu hawakuelewa ufalme wake. Praise God. Amen. I have told you, Niliwaambia the Jews wanted a king Wayahudi walihitaji mfalme who will lead them into battle and rescue them. ambaye angewaongoza na kuwarejesha. But Christ is coming as a humble servant. Lakini Kristo anakuja katika hali ya unyenyekevu. Hapo wanaelewana kweli? They agree? The Jews are saying we want a king to rule over us. Wayahudi wanasema kwamba tunahitaji mfalme atutawale. But Christ is saying, I have come for peace. Kristo anasema ya kwamba nimekuja kwa ajili ya amani. So the reason why Christ cried, Sababu kuu ambayo Kristo alilia, ya kwanza, the first one is ya kwanza ni hii: because the people misunderstood his kingdom. kwa sababu watu hawakuelewa ufalme wake. His kingdom was spiritual, not physical. Ufalme wake ulikuwa wa kiroho, si wa katika hali ya kutazama. But the Jews wanted a physical king. Lakini Wayahudi walihitaji mfalme ambaye watamuona na macho ya kimwili. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. So what about us here? Amen. Are we still confused as the Jews? Sasa bado tumechanganyikiwa kama Wayahudi. Do we understand the way the kingdom of Christ works? Tunaelewa kiasi cha ufalme wa Mungu ulivyo, That when we are told we are saved by faith, ya kwamba tunapoambiwa tunaokoka kwa imani, we still say no. bado tunasema hapana, We must do A, B, C, D. lazima tufanye A, B, C, D. Number two, the reason why Jesus Christ, Jambo la pili, sababu ya pili ya kulia kwa Kristo, he saw a city that would be destroyed by the Romans. aliuona mji ambao utaangamizwa na Warumi. He saw the city of Jerusalem that will be turned upside down. Aliuona mji wa Yerusalemu ambao utageuzwa. Here are people celebrating, Hapa watu wanasherekea, but Jesus knows lakini Kristo anajua this city will be destroyed. huu mji utaangamizwa, And with its destruction, na anawapea with its destruction, katika hiyo kuangamizwa, watu wengi wataangamia pia. watu wengi pia wanaangamia. So si eti ni mji peke yake inaangamishwa, watu wengi pia Angamizwa. Kwa nini? Why? Because they didn't know. They didn't make peace with Christ. Hawakufanya ile makubaliano ya amani na Kristo. They didn't reconcile with Christ the way Christ wants. Hawakumtambua Kristo jinsi ambavyo Kristo alivyo. Hawakufanya maagano ya amani na Kristo vile Kristo anataka. Amen. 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 So pia sisi, hata sisi, even as Christians, kama sisi wa Kristo, let us be reconciled to God. Wacha tukafanye makubaliano na Mungu the way God wants, jinsi ambavyo Mungu anataka, not the way we want. Sio jinsi ambavyo sisi tunataka. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Are we learning one another? Tunafuatana mmoja na mwingine.
ya kwamba tufanye maagano na Mungu kulingana na mapenzi ya Mungu, si kwa kulingana na mapenzi ya Mungu. Amen. It is not what you do Sio kile ambacho unakifanya or the way you do things ama jinsi ambavyo unazifanya vitu that will please God, ya kwamba itafurahisha Mungu, but you do according to the plan of God. lakini inafaa ufanye kulingana na mpango wa Mungu. Yeah, the other time we saw Cain and Abel. Wakati mwingine tuliona Kaini na Abeli. Abel brought a sacrifice by faith, Abeli alitoa dhabihu kwa imani and it was accepted. na ikakubaliwa. Cain, who is his elder brother, who was to be, he should have been even more knowledgeable than him. Kaini ambaye ni ndugu mkubwa wa Abel angejua zaidi ama angefanya zaidi kulingana na umri yake. Brought his sacrifice the way he wanted, not the way God wanted. Alileta dhabihu jinsi ambavyo alivyotaka, si ya kwamba jinsi Mungu alipenda, And it was not received. na haikupokelewa. So, what about you? Je, na wewe je? Do you reconcile with God the way He wants or the way you yourself think it is okay? Unafanya makubaliano na Mungu jinsi ambavyo upendavyo na uone ya kwamba iko sawa sawa? Number 3, the reason why Jesus Christ, they did not accept His terms of peace. Jambo la tatu ambalo Kristo They did not accept His terms of peace. hawakukubaliana kuja kwa amani kwake. Yani hawakukubaliana na vile Kristo alikuwa anataka. Wanasema tunataka mfalme mwenye atatushindia maadui. Amen. Na huyu anasema amani yangu ni watu wapatane. Amen. You know the Jews wanted war. Wayahudi walihitaji, walikuwa wanataka vita. They wanted somebody who will conquer the enemy. Walitaka mtu ambaye atapigana na maadui zao By force. kwa nguvu. But Christ says, Lakini Kristo anasema my way of making peace is to be reconciled to God and forgive your enemy. njia yangu ya kuleta amani ni kwamba kufanya makubaliano na watu wangu na kushinda adui. Hata sisi tunakataanga saa zingine. Kiambia samea mtu na huyo mpaka mbinguni. Siwezi samea huyo mpaka wapi? Mbinguni. Utaenda mbinguni wapi kama hakuna msamaha? Inamaanisha kwanza mlango umeshafungwa kwa. So forgiveness is not an option. So msamaha si chaguo. By the way, Jerusalem was called a city of peace. Hata hivyo Yerusalemu ilikuwa inaitwa mji wa Or the amani. name Jerusalem means the city of peace. Mji wa Yerusalemu inamaanisha mji wa amani. But these guys want physical war. Lakini hao watu wanataka vita ambavyo watatazama na macho yao. Christ said in Luke chapter 19:42, anasema, Kristo anasema katika if Luka, you had known on this day what would bring you peace, but now it is hidden from your eyes. kama mungelijua ile ambacho kinaleta amani, lakini sasa imeficha machoni penu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Is the way of peace with Christ hidden from your eyes. Yeye ni njia ambayo tunapata amani ambayo imefichwa ndani ya Kristo. So we said our faith overcomes the world. Tulisema ya kwamba imani yetu imetokana na nini? It overcomes the world. Inashinda ulimwengu. But how do you want to overcome the world? Ni jinsi gani ambayo tutataka kuushinda ulimwengu? Our own schemes. Mipango yetu sisi Wenyewe. Yeah. Amen. Ukisikia umekuwa mgonjwa sana, unasema tuende wapi? Mtu mwenye atasoma makuja kwa kile kinakuwa huyo jirani hapo shida. Ndio anasababisha hii shida huko nayo.
That means you are drifting away from the way God wants you. Hiyo inamaanisha ya kwamba unataka kutoka jinsi ambavyo Mungu angependa ukue. If you have ever tried kwenda kwa mganga, Huenda ikawa ulijaribu kwenda kwa mganga, then inamaanisha umemwacha Mungu, umeenda kutafuta njia zako wewe mwenyewe. So you see, Christ is saying, Kristo anasema even you, hata wewe, and only known on this day, what could bring you peace, kile ambacho kitakuletea amani, but now it is hidden from your eyes. lakini sasa imefichwa machoni pako. You see, in Ephesians it tells us, Tazama katika Waefeso inatueleza 6, Ephesians 6, I think around 12, Waefeso 6:12 stand firm ya kwamba simama imara and resist the devil. na umpige shetani. As he said, go and fight. Je, inasema Praise the Lord. amen? Does he say go and fight? No. Does he say go and look for objects? No. He says stand Firm. firm. But before that he says put on the whole armor of God. Lakini kabla hiyo inasema ya kwamba uwekeza silaha zote za Mungu. Ya kwanza ni ukweli. Amen. The helmet of salvation. Yes. The breastplate of righteousness. Amen. Your feet ready for the gospel of peace. And the other one is about prayer and faith. Ingine kwamba ni kuomba. Hiyo ndio silaha ya Mungu. The total armor of God. Amen. But he's also saying stand firm. Pia inasema ya kwamba simama imara. Hajasema enda pigana na adui. Amen. Amesema simama Imara. Praise God. Bwana asifiwe. Ni wangapi wetu wote tunaenda kupigana na adui? Hebu na mmoja wetu sio. The shield of faith is sufficient to quench the darts of the enemy. Ya kwamba ile ngao ya imani inatosha kurudisha mishale ya Adui. ukisimama tu hapo na kumwambia hii ilishindwa Kalvari. Then you are good to go. Amen. But if you are the person mwenye akipitia changamoto, umepitia gharika. Because anasema ukipitia gharika nitakuwa pamoja na wewe. Amen. Ukipitia kwa moto nitakuwa pamoja na wewe. Ukipitia nini nitakuwa pamoja. So stand firm. Simama imara. And know that I am God. Na ujue ya kwamba yeye ni Mungu. In fact, the reason why he says stand firm, he says, and then you will know that I am God. Hata hivyo sababu ambayo inasema ya kwamba simama imara ya kwamba umtambue ya kwamba yeye ni Mungu. Because when you stand firm, you are giving him the authority to act on your behalf. Kwa sababu unaposimama imara unachukua ushindi wa mamlaka ambayo Kristo alileta. So you don't need to fight. Ya kwamba hauhitaji wewe mwenyewe kupigana. You only need to stand. Unahitaji tu kusimama. So the other point is because, number 4, why Jesus cried? Because he knew many of his fans would cry, crucified in a few days. Ya kwamba alijua ya kwamba mengi ambayo atasulubisha. Yaani hao watu wenye walikuwa wanashangilia Yesu walijua hawa ni mdogo tu. Yes. Atasulubisha in the next one week. Amen. Anasema huyu mtu wa kwenda Ende kabisa. tunataka mwizi. Hatutaki Yesu. Praise the Lord. Amen. Sio ni usuru. Amen. See, our time is gone. Wakati wetu umeenda. I wanted us to look on the Last Supper. Nataka tutazame Last Supper. No. I'm saying I wanted us to look at this Last Supper, but because of time, we will let it there. Kwa sababu ya wakati tutaachia hapo. So, but as I end, I say, Kuna ile ambayo nilisema
As I end, I am saying, Ninapomalizia ninasema, what I'm trying to remind you about these three events. ninapojaribu kuwakumbusha hii matukio matatu, Ya kwamba the triumphant entry was a prophecy that was fulfilled on that day. ya kwamba ushindi wa Kristo Ni unabii ulitimia siku hiyo, 1 week before crucifixion. Amen. And the prophecy was in Zechariah 9. 9. Number 2, there was a celebration. Ya pili ilikuwa kusherehekea. That is why people were carrying palm branches Ndiposa watu walikuwa wanabeba and mizeituni singing and rejoicing. wakiimba na kufurahia. But the most sad thing is kwamba Jambo la kuhuzunisha ni kwamba Christ was sad. Kristo alihuzunika, He cried over Jerusalem aliulilia mji wa Yerusalemu because of the reasons that we have seen. kwa sababu hiyo sababu ambazo tumeziona. So I don't know, as you meditate, Je, sijui what has been your portion? sehemu yako ni gani? Is there anywhere the word of God has touched your heart Kuna sehemu yoyote ambayo Mungu ameuguza moyo wako and it has told you na we need amekwambia to change? amen? We need to be transformed Tunahitaji kubadilika by the renewing of our mind. na mawazo yetu kukuwa mapya. Because by the way, information is new every day. He says his mercies are new every morning. Amen. Rehema zake ni mapya kila Asubuhi as we move from glory to glory, tunapo songa katika utukufu kwa utukufu, as we learn about Christ. tunapo jifunza kuhusu Kristo, He says, draw near to me and I will draw near to you. ya kwamba karibieni nami nitawakaribia. So situsimame. Let us stand up. I don't know Sijui what information you are carrying now in your head and in your heart. ujumbe gani ambao umeubeba katika akili zako. But I want us to pray Hii sasa tunataka kuomba that there might be a revelation in our hearts, ya kwamba iwe ufunuo katika mioyo zetu, so that as we celebrate Easter, ya kwamba tusisherehekee siku ya Pasaka, we know what it means to us. tujue ina umuhimu gani kwetu sisi. Because when Christ ascended, Wakati Kristo alipopaa, he also commanded Christians. aliamuru wa Kristo. Yeah, you understand about the Holy Communion, isn't it? Tunaelewa kuhusu Holy Communion. So, Passover was the beginning of Holy Communion. and he said it will be permanent. Na itakuwa ya milele. So the permanence is on the Holy Communion. We are continuing the Holy Communion. Amen. But tumeanza tu na ile introduction ya nini ilianzia ama ilitendeka ndio ifikie kusulubishwa kwa Yesu. Yesu. Naambia Mungu jambo. Amen. Thank you Jesus. Baba tunakushukuru. We worship you. Glory Bwana atupa tuseme Jehova. That God your grace has been sufficient, Lord, to guide us to this day. That King of glory, Lord, because Father God of your grace, we are here, Father God, looking forward to the Passover celebration. This Passover celebration, Jehovah God, is telling us that Christ died on the cross for our sins. He became a sacrifice. He became a lamb. That Abraham said, God will provide for himself a lamb. He is the Lamb of God who takes away the sins of the world. King of glory, Lord, as we celebrate, as we think of this Passover, Jehovah, I pray, Lord, in the name of Jesus, that God will have a meaning in our lives. It will make a difference in our life. It will speak to our lives, Jehovah God, in a special way. In a way, Jehovah God, that we will never forget again. King of glory, you are the King of kings and you are the Lord of lords. You reign, Jehovah God, forevermore.
Jehovah God, your word says the word of God was with you from the beginning. And we know, Jehovah God, that you prepared this for us, Lord, from the beginning. So we want to celebrate Jehovah God with a meaning, with a desire, Jehovah God, to exalt you, with a desire, Jehovah God, to celebrate, Lord, your holiness, Lord, the land of the living. Lord, we bless you, we exalt you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakutukuza Jehova. Mungu, tunaamini ya kwamba umenena na kila mmoja wetu. Yes. Na Mungu, kuna kile kitu umepanda ndani ya moyo wetu. Amen. Ya kwamba hata tuliposikia wimbo ikasema ya kwamba hebu nenda polepole jinsi unavyonena na mtoto. Amen. Ili niweze kuelewa. Yes. So I believe, Lord, as we continue on this journey, you will be speaking to us slowly by slowly. Amen. Precept by precept. Yes. Word by word. So that King of Glory will make us strong. Utatutia nguvu Jehova kila wakati Mungu. Yes. Maana neema zako ni mpya kila asubuhi. Uinuliwe Bwana na utukuzwe. Yes. Pia tunapoanza Jehova hata na wiki mpya, tunaomba Jehova ya kwamba ukatuongoze na tubariki. Amen. Tunapoondoka, tunapoingia Jehova, uwepo wako ukue kati yetu Jehova. Jinsi Musa alivyosema ya kwamba hatutoki mahali hapa bila wewe. Lord, like my desire is that Jehovah God, your presence will go with us wherever we will be. Jehovah God, in any work that we will be doing, Jehovah God, your presence will be with us. Amen. Lord, we exalt you and we magnify, Lord, your holy name. Yes. For I pray this, trusting and believing in Jesus' name. Amen. Mungu awabariki sana.